Ah, ndugu zangu, habari za majukumu, habari za harakati ambazo tunaendelea nazo. Natumai wote tuwazima wa afya. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 6 2025, nimeamua nizungumze kidogo na ndugu zangu pioneers, na nimefikia hatua ya kuzungumza baada ya wengi kunifuata inbox wakiwa wamepaniki hasa baada ya kuwa tumesimama mbele pamoja na walimu wengine katika kushauri watu kununua pai, pamoja na tumeshauri sana, tunawashauri watu kununua pai, tunawasaidia kwenye exchange na harakati kama hizo. Sasa lile vuguvugu lilikuwa limepita hapo katikati, naamini sio wengi waliokuwa wameweza kupata taarifa, na walimu wengi wameelekeza hiyo ya masuala ya dual price kwamba jamani, hicho kitu sicho, hakipo, lakini wengi wamepaniki. Sasa nimeona nizungumze tu kwa faida ya wote. Kwanza ni washauri, ukiwa kama pioneer, moja ya vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvifanya, hata tukitoka kwenye pai project twende katika maisha halisi tu ya kawaida, moja ya vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvifanya, kwanza chagua chanzo cha taarifa. Sio kila taarifa ni taarifa sahihi. Chagua chanzo. Kwenye pai project, chanzo cha taarifa, chanzo kikuu ni COREteam. Kwangu mimi vyanzo vyangu ni COREteam na GCV ambassador Doris Yin. Ninawatumia hao, mimi ndo vyanzo vyangu. Kwa hiyo taarifa yoyote itakayokuja ambayo haijatoka kwa hao, hiyo taarifa mimi siifanyii kazi, siifanyii kabisa. Sasa shida ni kwamba pioneers wengi taarifa yoyote bila kujali imetoka wapi, anaibeba kama ilivyo na kuifanyia kazi, anapaniki. Jamani, tutapaniki vingapi? Huu mradi wa pai, jamani, tusione kwamba ni mradi unaenda smooth. Hauendi smooth huu mradi. Huu mradi una maadui wengi. Yaani kama ulikuwa ujui, wale ambao wana hizi crypto zingine hizi, crypto hizi zingine tu, hizi coin zingine tofauti na pai, wao wenyewe wanauogopa mradi wa pai. Wanaona kabisa mradi huu ukifanikiwa, coin zetu zinaenda kufa. Kwa hiyo wanapambana kwa kila namna, wanatumia pesa kwa kiwango kikubwa ili kuweza kuvuruga huu mradi. Yaani wanatumia nguvu kubwa sana kuangalia ni namna gani tunaweza tukavuruga mradi wa pai. Na ndio hizi taarifa ambazo zitakuja sasa za kuweza kuleta taharuki. Haya, wewe mtu anakuambia ukinunua pai akaunti yako itaunguzwa, akaunti yako itakuwa banned. Sasa kwanza tuangalie kitu walimu wengi wamezungumzia. Ngoja tu nikukumbushe kidogo. Kwa kifupi nikwambie, COREteam wanataka tukanunue pai. COREteam wenyewe wanataka tukanunue pai, na nitakupa evidence ya haya ninayoyazungumza. Ni kweli COREteam hawajatokezea kwenye dashboard, hawajatokezea kwenye official channel zao kama za YouTube, kama za nilipigiwa simu kidogo hawajatokezea kwenye official channel kusema kwamba nunueni pai pioneers,
nendeni kwenye exchange mkazikusanye zote, kwa sababu wakijitokeza kufanya hivyo kwa sheria za Security and Exchange Commission SEC, project ya Pi inafungiwa, kwa maana watakuwa wamefanya makosa. Sasa nini ambacho core team wamekifanya? Core team wametumia vitendo kutufanya sisi Pioneer tujue kwamba inatakiwa tukanunue Pi. Niwarudishe kidogo mpaka siku ya Open Network. Kwenye dashboard alijitokeza mwana dada yule, daktari yule Cheng Diao Fan. Moja ya maelezo katika ile video ambayo alikuwa anazungumza pale, moja ya mambo aliyozungumza, nikichukua baadhi ya maneno yake tu, alisema msivurugwe na kelele za nje. Don't be distracted with external noises. Focus on what can bring changes. Usivurugwe na kelele za nje. Hizi tunazoziona saa hizi, Pi zitafungiwa, Pi sijui zitaunguzwa ukienda kununua kwenye exchange. Hizi zote ndio kelele za nje ambao core team walishasema tusivurugwe nazo. Hata core team walijua hizi zipo. Walisema tu focus kwenye yale ambayo yanatuletea mafanikio. Kama nje kuna kelele, manake taarifa sahihi inatoka ndani. Ndani ni wapi? Ndani ni core team. Kule ndo ndani. Kile wanachotueleza wao ndo kitu halisi inatakiwa tukifanye. Sasa yeye alisema hayo, tulimsikia na hatujayafanyia kazi. Ila tunachokifanya tunaendelea kuvurugwa na kelele za nje. Kwani tuvurugwe na kelele za nje? Haya ni matukio gani ambayo core team wameyafanya ambayo yanaashiria wazi kabisa nataka tukanunue Pi? Baada ya Open Network, baada ya Open Network, kuna matukio ambayo, kuna mambo ambayo yalitokea mpaka yakapelekea core team kufanya na wao mambo kadhaa ambayo yaliashiria sisi twende tukanunue Pi. Wote tunakumbuka kwamba baada ya Open Network nini kilitokea? Watu wengi walichukua Pi zao, wale pioneers. Siwalaumu kwa nini walifanya hivyo. Najua walikuwa wana sababu zao binafsi za kufanya hivyo. Wakaenda wakaziuza Pi kwenye exchange. Wakauza Pi zikaenda kule kwenye exchange. Ila tukumbuke malengo ya core team ilikuwa sio kuzichukua Pi na kuzipeleka kwenye exchange. Ilikuwa sio malengo hayo. Sasa imejitokeza malengo yamekuja hivyo. Nini sasa ambacho kinatokea? Core team baada ya kuliona hilo, wakaona isiwe tabu, tutengeneze mazingira ya kuweza kuzirudisha Pi. Kitu gani cha kwanza walikifanya? Core team kitu cha kwanza kufanya, wakaleta mnada .pi domain. Mnada ambao utaisha tarehe 28 ya mwezi huu wa 6. Hata leo hii ukiingia kwenye wallet yako, scroll mpaka chini kabisa kule, utaikuta kule mnada bado upo .pi domain. Ukiingia kule bado mnada unaendelea. Sasa swali la kujiuliza, katika mnada wote tunajua kwamba kuna kupandishiana bei. Mfano, mimi nataka nikainunue domain ya Amazon, badala ya watu wao wanatumia www.amazon.com, inatakiwa watumie www.amazon.pi. Sasa mimi niwe ninaimiliki hiyo domain. Watu wanapotaka kuingia huko kununua, kama ni mnada, mimi nikienda nikiweka Pi 2000, mwingine ajapandishe 3000, mwingine 3500, 3700, 4000, mpaka apatikane yule aliyeweka dau kubwa, ndo wao ameshinda. Na domain zipo nyingi, Coca-Cola, Pepsi, Voda, sijui zipo nyingi. Sasa swali la kujiuliza, Pi za kwenda kununulia hizo domain, pioneers wanazitoa wapi? Makampuni yalikuwa ya jamaini, yameenda na yenyewe kununua domain, wanazitoa wapi Pi? Maelekezo ambayo alitoka core team
ni kwamba pai za kununulia hizo domain zinaenda kutoka kwenye exchange. Huko OKX, Bitget na zingine zilishafanyiwa KYB, zinaenda sasa pai kununuliwa huko. Sasa kama ilikuwa mtu akizitoa pai kwenye exchange azirudishe kwenye wallet, anafungiwa. Na sharti la kufanya mnada, ukanunue pai kwenye exchange, uje uziweke kwenye wallet, kisha kutoka kwenye wallet yako ndo unaenda na wewe kwenye mnada kulipia domain. Sasa ikiwa ukinunua pai kwenye exchange uzilete kwenye wallet yako, unafungiwa. Jiulize akaunti ngapi zitafungiwa. Kwa timu hawezi kufanya kitu kama hicho, kwamba akuletee kitu ambacho kinaua project. Sio kweli, hicho kitu hakipo. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kinaonesha core team hawana mpango wa kuzibani akaunti za wale walioenda kununua pai kwenye exchange, ila core team wanawataka watu wakanunue pai kwenye exchange. Mnada huo umeenda, lakini bado ilionekana kasi ya kuzitoa pai kwenye exchange ni ndogo, haitoshi. Koti mwakaja na mpango mwingine wa domain, bado unaendelea, kumbuka. Ukaja mpango wa pili, koti mwakaleta pai ads, matangazo. Yale matangazo ulipi keshi, ukitaka kuwalipa koti, ukitaka kuwalipa wale walioweka apps zao kule, unawalipa kwa pai. Swali linakuja, pai zinatoka wapi za kwenda kulipia matangazo? Jibu linarudi pale pale, pai zinaenda kununuliwa kwenye exchange. Ukumbuke bado ni mipango ya kuirudisha pai zote zirudi kwenye blockchain ya pai. Unazipata wapi? Kwa hiyo wale wenye matangazo yao hata kama awe ana dola milioni ngapi, haipokelewi keshi. Anaenda kwenye exchange, anazinunua pai, kisha akishanunua anaenda kulipia matangazo kwenye blockchain ya pai kwa kutumia pai alizozinunua kwenye exchange. Ikiwa core team watazifungia akaunti ambazo zimenunua pai kwenye exchange kisha zikaweka kwenye wallet, kwa nini waliruhusu tukanunue kule? Hicho kitu hakipo. Ndio maana mwanzoni nikaanza kwa kusema chagua chanzo cha taarifa. Sio taarifa zote uwe nazo, yani zote itakayojitokeza mbele yako, na chagua chanzo cha taarifa. Kuna taarifa zingine sio za kuzichukua, taarifa zingine ziache kama zilivyo. Ili la pai ads limeenda, limekuja lingine, la tatu likaja, koti mwakalileta. Bado kumbuka, yote hayo yote yanataka kuzitoa pai kwenye exchange zirudi kwenye blockchain ya pai. La tatu walilokuja nao ambalo walilileta ni nini? Activation ya wallet. Waliangalia wakaona hizi pai pioneers wengi bado akaunti zao, wallet zao hazipo active, na wapo active katika kumine. Na isitoshe pioneers wengi wameloki pai zao kwa miaka mingi. Mtu mwingine ameloki 1% miaka 3. Hata tukiingia OM leo, huyu mtu anaenda kutumia kitu gani? Huyu anatumia kitu gani? Wakaja akaconclude kwamba okay, watu waliofanyiwa migration na zipo pai ambazo wanaweza kuzitumia ni wachache. Sasa kumbe hata kama bado huku hawajapasi KYC, bado hapo tentative, ila kuna tentative ambazo zinaonesha kabisa huyu kinachosubiriwa apasi tu. Ndo wale ambao waliitwa most tentative pioneers. Nini ambacho walikifanya? Wakaleta mpango sasa wa kuactivate wallet. Katika kuactivate wallet wakaleta option mbili. Kuna option ya mtu akiwa na hela na option ya mtu ambaye hana hela. Option ya mtu ambaye hana hela walimwekea option ya pale imeandikwa KYC by pai. Huyu inakuwaje?
Ukienda ukiklik pale activation kwa kutumia option ya Pi, inamaanisha unawaruhusu core team wenyewe waiactivate wallet yako. Katika kuactivate wallet, ili wallet ionekane ipo active, ni lazima muamala wa kwanza utoke core team. Na huo muamala wa kwanza unaotoka core team, ukitumia hii activation by Pi, kinachofanyika core team wanakupa zawadi ya Pi moja. Wanakupa Pi moja iwepo kwenye wallet yako kama muamala wa kwanza ambao unaashiria saizi wallet yako ipo active, ina uwezo wa kupokea miamala. Na ule muamala ukikupa Pi moja, utakuta ukiingia ule muamala wenyewe una maandishi tofauti na wengine. Huu muamala ukiingia utakuta umeandikwa new, umeandikwa new. Mingine yote utaona na mishale, umepanda umeshuka, kama ulitoa umepanda, kama Pi imeingia mshale umeshuka, namna hiyo, lakini ule umeandikwa new. Sasa katika ile Pi moja waliokupa, nini walikifanya? Ambacho walikifanya, walikutoza ada fee ya kufanyiwa activation. Walikutoza ada ya Pi 0.02. Hiyo 0.02 waliikata kutoka kwenye ile Pi moja waliokupa. Kumbe kwenye wallet yako ambacho kiliingia na kikaonekana, ilionekana 0.98. Kwa timu wana akili kufanya hivyo, wana akili, na ndio maana wakakata 0.02 wakaacha 0.98 ili sasa wewe wakakupa kazi, wakijua kabisa blockchain ya Pi ili isome kwenye available balance inataka kiwango cha Pi kilicho kwenye wallet minimum, kiwango cha chini kabisa, ili iweze kudetect kwamba humu kuna Pi na nisome available balance. Minimum blockchain inalazimisha ianzie Pi moja. Lakini core team na wao wanajua kwamba hapa lazima ianzie Pi moja. Sasa ili isisome moja, wenyewe wakachukua 0.02 ibakie 0.98, hiyo ambayo unaiona pale, lakini available balance inasoma 0. Kisha chini wakakuwekea maelezo kwamba ili available balance iweze kusoma inatakiwa uanzie Pi moja. Kisha wakakuacha sasa, wamesha activate wallet yako. Alafu nini wanachotaka ufanye? Wanajua utaenda, sababu miamala imeanza, utaenda kwenye exchange, utaenda kuzinunua tu, utanunua tu Pi. Sasa ndugu yangu, hebu nikuulize, tuseme tumeingia open mainnet leo, Pi zako uliloki 100% miaka 3. Mwingine upo tentative, hata migration bado, yani hujapasi KYC, upo tentative. Tumeingia leo, haya mwenzetu unaenda kutumia nini sasa? Wakati wengine wanaendelea kufanya miamala kwa GCV, wewe ndugu yetu utakuwa unasema mimi nina mine na hauna za kutumia. Itakuwa ni kituko sana. Sasa core team walitaka ukanunue, ndio maana wakakuachia 0.98 na muamala wa kwanza wakaweka wao wenyewe ili kuonyesha wallet imeshakuwa active. Ili nini sasa? Uende kwenye exchange ukanunue, ukiongeza zisome available balance, uendelee ongeze as much as you can. Option ya pili waliweka option ya Banksa, ambayo sasa hizi najua Banksa inasumbua. Waliweka option ya Banksa, ulikuwa ukiingia pale unafanya KYC ya Banksa, kisha wao wakishakufanyia KYC yao, kinachofuata wanaenda kukununulia Pi. Ulikuwa ukifungua pale unakuta unaingiza $100, japo kuna uwezo wa kuedit ukaitoa ile 100 ukaweka kiwango chako wewe, hadi 20 ilikuwa inakubali. Ukiweka $100 walikuwa wanaenda kukununulia Pi za $100. Vile wakati tunaanza mwanzoni ilikuwa inacheza around Pi 150 160. Swali la kujiuliza, Banksa zile Pi walizokuwa wanaziweka kwenye wallet baada ya sisi kutoa hizo $100, wenyewe walikuwa wanazitoa wapi? Na ukumbuke Banksa hiyo kazi amepewa na core team.
Na huyo banksa mwenyewe ili umkute ilikuwa hadi uingie kwenye wallet yako chumbani kabisa ndo unaenda kumkuta. Manake core team ameenda kumweka chumbani. Sasa yeye Pai alikuwa anazipata wapi? Vitu vingine jamani tu tunajiuliza. Banksa walikuwa wanaenda kwenye exchange, wanaenda kuzinunua. Wakisha zinunua ndo wanakuja kukuwekea wewe. Sasa ikiwa wewe unafuata yale mawazo kwamba eti Pai zinani wallet kama ulichukua kwenye exchange zitachomwa hivi, wewe unaona hiyo ina make sense kweli? Yani tufikirie kwanza kwa akili tu ya kawaida. Ndio tunasema tu tunachagua na vyanzo vya taarifa. Sio kila taarifa tu tunachukua. Vyanzo halisi ni core team. Tunamuongeza na GCV ambassador Doris. Hivyo ndio vyanzo halisi vya taarifa kwenye mradi wetu. Sio tunakurupusha tu taarifa tu kokote kule. Sijui amesema nani Kosasi. Aliyekwambia Kosasi ni core team ni nani? Yawezekana alishawahi kupewa tu kazi akafanya kazi yake imaisha amekaa pembeni. Okay. Yeye ni core team. Yeye ndo msemaji wa project ya Pai. Yeye anasema kama nani? Haya, au anafanya coding, yeye ni mtaalamu. Okay, ni mtaalamu wa coding. Hizo coding zake zinatumika kwenye project kule au naye anatengeneza za kwake tu? Lazima vitu vingine tu tunatafakari. Haya, banksa anaenda anazichukua kule kwenye exchange anatuletea kwenye wallet. Kama ukihamisha kutoka kwenye exchange zikaingia kwenye wallet, ulifanyaje wakati wa kununua domain? Ulifanyaje kwenye Pi ads? Umefanyaje activation? Inakuwaje sasa waweze kuzibani? Akati core team wenyewe haya matukio matatu tu yanaonyesha wao ndo wanaotaka tukazinunue. Wao core team ndo wanaotaka twende tukanunue. Hilo wazo la kusema sijui zitabani watabani watu wasinunue, jamani, kama ununui ni wewe. Kama ununui ni wewe. Mimi nikuweke wazi, kama ununui ni wewe. Mwisho wa siku usije ukaanza kujuta. Endelea tu kusubiria migration yako, lakini mwisho wa siku usije ukaanza kujuta. Mimi nikushauri kitu kimoja. Nikushauri vitu kadhaa, nisiseme kimoja kwa maana ni zaidi ya kimoja. Ukiwa hauna ujasiri na unaamini kwamba ukiweka kwenye wallet Kosasi ambaye nafikiri ameshakupa white paper yake sasa ya Kosasi, maana atumii sasa ile white paper ya core team, umeamua uitumie ya Kosasi, sawa. Mna project yenu mpya ya Pi, sawa. Fanya hivi, ingia kwenye exchange. Kama utaingia OKX, na OKX ndio kuna Pi nyingi kule, katengeneze account, zinunue tena. Hivi saizi zinashuka bei, mpaka leo hii nimeangalia asubuhi ilikuwa ni kwenye 0.62 kitu kama hicho senti. Nunua, ziweke kwenye account yako, zitunze tu huko. Wewe unaamini kwamba zitaunguzwa? Basi ziache huko kwenye exchange. Lakini kitu cha kufanya sasa, ili na wewe uwe una mchango kwenye project ya Pi. Yani tusisubirie tufanyiwe kila kitu, lazima uwe mwenyewe uangalie katika mafanikio haya, mimi mchango wangu ni upi? Mimi nini hasa nimekifanya ambacho kina support project hii? Je, kumaini peke yake unafikiri ndio kitu kinacho support project? Sawa, umemaini haitoshi. Kitu gani kingine extra unachokifanya? Je, tunamsubiria Kokalis? Tunamsubiria Fan? Wenyewe tu peke yao ndo wafanye, sisi tunakaa kama yani sijui niseme mabibi harusi, sijui mabosi, sijui watu wa sampuli gani? Ni kitu hakiwezekani. GCV ambassador Doris Yin alishauri nini? Nafikiri ni topic namba 93 kama 91 kama sijakosea. Alisema tukazinunue Pi. Na kwa wale wasiojua, huyu GCV ambassador huyu Doris technically ni mdomo wa core team. Mambo ambayo core team wanashindwa kuyasema na inatakiwa yafike kwa pioneer, wanampenyezea huyu. Core team iliamua kushirikiana naye baada ya kuona amekubalika na jamii ya Pi. Wanampenyezea huyu. Alisemaje? Alisema tukazinunue Pi kwenye exchange. Alafu kama umenunua Pi, tuchukulie mfano umenunua Pi 100. Katika Pi 100 ulizonunua, 90%
zirudishe kwenye wallet yako ya Pi. Withdraw ziende kwenye wallet ya Pi. 10% inayobaki huko kwenye exchange, kama umetumia OKX huko ulibuy, nenda kwenye button ya sell pale pale, unaenda kuziuza Pi zako kwa utaratibu huo, ila sasa bei ya kuuzia wewe usitumie market price. Bei ya wewe kuuzia, uza kwa bei ya GCV. Unaenda una edit pale, unaitoa market price ambayo iliyopo kwa wakati huo, wewe unaandika bei yako ya kuuzia ni 314,159, alafu unaifix huko. Ukiifix kule, wanavyoenda kununua kule, Pi sawa itaonekana kule zipo, lakini bei ya kuuzia 314,159. Wale wanaonunua wakienda wakizikuta za kwako hizo, na pale ulisha limit price, wakizikuta za kwako zina bei hiyo, hawatachukua. Na kwenye utakuwa umezitunza tu. Kama wakichukua ni vizuri kwako, si watakuwa wamenunua kwa 314,159, hamna shida, ni jambo zuri. Wakichukua hayo jambo zuri hilo, wacha wachukue, lakini watakuwa wamechukua kwa bei gani? 314,159. Ukifanya hivyo watachukua, ila kitendo hicho kitachangia sasa kuongeza thamani ya Pi. Tutakuwa tunaonekana, lakini bei tumenyanyua. Kwa hiyo uhaba utapatikana, value itapanda, heshima itakuja kwa Pi. Hicho kitendo kwetu tutaona kama ni kitendo kidogo, lakini tunakuwa pia tumeshiriki kuipa support core team. Tunakuwa tunashiriki kuipigania bei yetu ya GCV. Jambo la pili, ninakushauri tuzungumze tu. Wewe ndugu yangu, yawezekana sawa umesha pasi KYC, umefanyiwa migration, yes, ni jambo zuri. Ila yawezekana uliloki kwa miaka 3. Mimi nikuulize, sawa, umesha pasi, umeloki sasa miaka 3. Tunaingia OM leo. Utatumia nini? Wakati wenzio wanaendelea kufanya miamala, wewe utakuwa unafanya nini? Utakuwa unajisifu kwamba mimi nina mine wakati wenzio wanatumia? Hapana, usifanye hivyo. Nenda kanunue Pi. Chukua 10,000, 5,000, 15,000, yani hata kama ni 2,700, itumie hiyo hiyo. Nenda kwenye exchange kama OKX, kama utenda Bitget, nenda kanunue Pi zako. Wallet yako ipo active. Nunua Pi zako na uwe nazo ili hata tukiingia leo uwe nazo za kutumia. Yani itakuwa ni kitu cha ajabu. Yani kama wewe unaamini kwamba watabani ukiweka kwenye wallet yako, hamna shida. Wasiliana na kiongozi unayemwamini, mwambie mimi nanunua Pi na alafu naweka kwenye wallet yako. Alafu nyie mtaelewana. Kama kuna kubani inakuwaje? Wasipobani mtalipana vipi? Nyie mtaelewana. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba hicho kitu habari za kubani usijui wallet za watu walionunua Pi, hizo hazipo. Hiyo ni mbinu ya kivita. Hivyo ni vita vya kiuchumi ambavyo coin zingine zinaiogopa project ya Pi. Zinaona kabisa hii project inaenda kuua coin zetu. Kwa hiyo wanapambana as much as they can kuhakikisha wanaukwamisha mradi. Ndio wanaanza kuwaletea sasa propaganda. Bali wallet zote ambazo wamenunua kwenye exchange zitaunguzwa. Wanajua kitendo cha kwenda kununua kule kitaifanya Pi ipande thamani. Na ikipanda thamani coin zetu zinakufa. Hivi jamani, hata hilo linahitaji kwanza tupate fedha za kigeni ndio tulielewe. Kwani tunashindwa kuliona hata hili? Hivi huyo anayekwambia usinunue wakati yeye ananunua, hivi umejiuliza kwamba huyo mtu anakutakia nini? Tuamke ndugu zangu, tuamke. Alafu nikupe tu siri, kama wewe haununui,
Usizanie ni Tanzania nzima hatununui, au East Africa yote hatununui, au Afrika nzima hatununui. No, ni wewe usiyenunua. Hata mimi ninayeongea nimenunua na nimeweka kwenye wallet yangu. Sasa kama wewe unasema watabani, sawa, wewe usinunue, ila ni wewe peke yako usiyenunua. Ni wewe peke yako uliamua kuzubaa. Ni wewe tu. Ikiwa watu wameamua waende kuuza kwa bei ya njugu, wewe unashindwaje kuzichukua? Chukua, tunza, alafu usiweke malengo kwamba tarehe 28 mwezi wa 6 tutaingia OM. Mimi sitaki niwaambie hayo mambo. Mimi binafsi nimefanya hivi. Nimeweka malengo kwamba OM tutaingia 2030. Ili hata kama hiyo tarehe 20 ngapi tusipo, hizi siku hapa katikati kote tuchukue muda mrefu, wao wanaahirisha, mimi kwangu no stress. Mimi naendelea kumaini kama kawaida, kwa sababu ninajua ipo siku hii project, ipo siku itakuja kufanya vizuri sana, itafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nimeweka kwamba 2030, hapa sasa tupo 25. Nimeweka interview ya miaka 5 mbele, nitaendelea kumaini. Nikiongeza 5 na ile 6, miaka 11, tuendelee tu tuna mine, bado inaandaliwa project. Is okay, ili nisipate stress, nisiwe disappointed kwamba ise tulitegemea hii project ya uongo, hii haina maana. Wengine wameacha kazi kabisa, wanasema huku pai inaenda kufunguka. Wewe mine, alafu uendelee na shughuli zako kama kawaida. Kama ni mkulima, endelea kulima huku na mine. Yani kama ni mfanya biashara, endelea kufanya biashara yako huku na mine. Usije ukaacha shughuli yako wewe useme eti kuna pai. Yani we endelea na maisha as if pai haipo, ila unaendelea kumine kama kawaida. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hata wale ambao mlikuwa mmenifuata inbox, niwaeleze kabisa hii project, kama uliambiwa utaunguzwa, huyo aliyekwambia kwamba wallet yako itachomwa hakutakii mema. Sio chanzo sahihi cha taarifa kwako. Achana naye. Achana naye, hakufai, hakutakii mema huyo. Hakutakii mema, achana naye. Chukua vyanzo sahihi vya taarifa, ndio vifanyie kazi. Na mimi nikwambie, kama wewe ni mtu wa mitandao ya kijamii, taarifa utazipata wapi? Sehemu ya kwanza ni kwenye social media. Zipo official page za pai kwenye mitandao ya kijamii: Telegram, YouTube, Twitter, Facebook, Instagram. Zipo. Utajuaje kama hii ndio official page? Mimi sasa nakudirect namna ya kuijua. Ingia kwenye mining app yako ya pai, ile unayotumia kumine pale, unakwenda kubonyeza kidude, ingia pale, nenda pale juu kwenye zile mbavu 3 kushoto juu. Ukifika pale ukikliki, shuka chini kabisa, nenda kule kwenye profile. Usiingie ndani ya profile, chini kabisa kule. Chini kabisa utakuta wamekuwekea channel yako, ya channel zao official page ya YouTube, ya Instagram, Facebook. Nenda ka kliki pale unayoitaka, itafunguka official page yao. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ukiingia kwenye hizo page utapata taarifa sahihi. Sehemu ya pili, nenda kwenye dashboard. Taarifa wanakuwekea kwenye dashboard zinabadilika pale kila Alhamisi au Ijumaa, utakuta ibadilika. Alhamisi wakichelewa, Ijumaa inabadilika. Nenda pale kasome, utapata taarifa sahihi. Ukiona taarifa ilikotoka haijatoka core team, imetoka sijui kwa nani, kwa sasi sio core team, sio msemaji wa project ya pai. Kwa hiyo ujue taarifa zinazotoka kwake sio official. Yani ni sawasawa na mimi sio core team. Kwa hiyo hivi mfano mimi ni anaingie saa hizi Instagram, niingie Twitter, nikaandike project ya pai imefungiwa, utaacha kumaini kwa sababu mimi nimeandika? Hapana, utakuwa mtu wa ajabu. Project kama hii lazima tupate kwenye vyanzo sahihi. Kwa hiyo ni wasi, ndugu yangu, hata wale ambao mlikuwa mmekata tamaa, mimi nawashauri msikate tamaa. Endelea kumaini huku unafanya kazi zako zifu pai haipo. Endelea kufuatilia taarifa kutoka kwenye vyanzo sahihi.
Zipo social media page za Pai, fuatilia huko, wala usikate tamaa kununua. Mimi nakwambia nunua. Usinunue kwa ile ya mboga ambayo ndio nitakiwa wakale watoto leo nyumbani. Una pesa extra, nunua, weka. Ipo siku watoto wako, wajukuu wako watakuja kusema tunamshukuru mzazi wetu kwa maamuzi ambayo aliyafanya kipindi hicho, leo yametuweka katika maisha mazuri. Ipo siku watakuja kukushukuru, vipo vizazi vitakavyo kushukuru, kizazi cha 3, cha 4, cha 5 kutoka kwako, ikiwa wananufaika na hicho unachokifanya saizi, watakushukuru sana. Sasa fikiria kama Pai sio pesa, kwa nini watu wanaibiwa kutoka kwenye wallet zao? Alafu niwape siri, mpaka juzi leo tarehe 6 mwezi wa 6, juzi niliingia kufuatilia, mpaka siku ile ninaangalia core team wao wenyewe wamenunua zaidi ya Pai milioni 110, wameenda kuziweka kwenye blockchain, wanazirudisha. Nyie si mliona hazina kazi, mkaenda kuziuza. Sasa kuonyesha kama mnapoteza muda wenu, nyie ambao mnauza, mmeamua kupoteza muda wenu bure, na nyie anawaambia asante kwa kuuza, tunazirudisha. Wamezirudisha Pai zaidi ya milioni 110. Sasa mimi nakushauri usisikilize maneno ya wale wanaokupotosha. Usisikilize kila unachoambiwa ambacho unaona hakina manufaa, kinakurudisha nyuma, au kaamua kukifanyia kazi. Kiache hicho. Chuja. Simama ukiwa positive. Usirudishwe nyuma na wale wasiokutakia mema. Project ya Pai ukijua na maadui wengi sana, na wote wanataka wairudishe nyuma. Bitcoin wenyewe wanaiogopa Pai. Sasa wewe jiulize, nani mwenye coin yake ambayo atakubali ife kwa sababu Pai inainuka? Kwa hiyo kaa ukijua utapata taarifa za uongo nyingi, achana nazo. Simama na chanzo cha taarifa yako ambayo ni core team. Wale ndio wenye kauli ya mwisho kuhusiana na project yetu ya Pai. Natumai ndugu zangu mmenielewa vizuri. Najua nimetumia muda mrefu zaidi ya dakika 37. Nimetumia muda mwingi, lakini ni kwa lengo la kuwekana sawa. Kwa wale ambao bado hawajakaa sawa, mimi niwaeleze tu, hii project ukiacha saizi utakuja kulaumu. Na kwa wewe ambaye unaona nilikushauri kununua, nikakusaidia kununua, alafu unalaumu, kama hizo Pai unaona hazina maana, zitoe kwenye wallet yako. Zitoe. Kama unaona hazina maana, ziondoe. Lakini utakuja kukumbuka siku moja kwamba kuna bwana alizungumza, na yale aliyokuwa anayazungumza leo hii yanatokea. Niwatakie utekelezaji mwema, niwatakie shughuli njema. Mnisamehe kwa kuwachosha, nimetumia muda mwingi sana, lakini ni katika kuwekana sawa. Tuna summarize kwa kusema nini? Tunasema hakuna wallet yoyote ambayo itafungiwa, hakuna itakayofungiwa au kuunguzwa kwa sababu ilienda kununua Pai kwenye exchange na kuweka kwenye wallet. Hicho kitu hakipo. Hilo liweke kichwani, hakipo. Kwa sababu hata core team wao wenyewe wananunua. Inamaanisha na wao watajifungia za kwao. Hicho kitu hakipo. Banks alienda ananunua huko, anatuwekea kwenye wallet, yali zitoa wapi? Na Banks sasa aliruhusiwa na core team. Kwa hiyo nakwambia hicho kitu hakipo. 2. Ukiwa na uwezekano wa kununua Pai kutoka kwenye exchange, nunua, tena nyingi. Nunua. Na katika kupambania mradi, ukishanunua usihamishe zote kwenye akaunti yako ya exchange. Hamisha baadhi. Zile zitakazobaki zifungie huko
Kisha wewe usiende tu kwamba labda umezitoa kwenye hii tunaita nini, umezitoa kwenye trading, umezipeleka kwenye funding, basi umerelax. Kitu cha kufanya, ukisha zinunua zingine, hamisha, weka kwenye wallet yako. Zingine kitendo cha kuhamisha utakuwa unazipunguza kule, ziweke tu kwenye wallet yako, haina shida. Zingine uzifungie huko. Unaifungiaje? Sasa wewe ufungii tu kwa kusema ninaweka kwenye funding basi na relax. Nenda use. Nenda na wewe press, iweke kwenye soko kwamba unaiuza. Ila bei yako ya kuuzia usitumie market price. Usitumie bei walioiandika wao, ile 0 ngapi sijui. Ile gusa hiyo 0 ngapi, futa. Hapo walipoandika 0.6, 2.63 whatever itakavyokuwa. Gusa hiyo 0 ngapi, futa, andika ya kwako 314,159. Alafu na wewe unauza, unatulia. Utakuwa umefanya jambo kubwa sana sana sana. Ukiona wewe huwezi kuzihamisha, hii ushauri wa 3. Ukiona wewe kuzihamisha utaki sababu bado una hofu kwamba wallet yako itachomwa, basi zinunue kule, kisha huko uziuze. Unanunua, ukishabai nenda hapo huko kwenye exchange, unaenda una sell kwa price gani? Weka na wewe, mimi ninauza pai moja ninaiuza kwa 314,159. Alafu una relax. Ukipata zingine uza, unaziongezea hapo unauza. Ununua, unauza kwa bei ya GCV 314,159. Jambo la mwisho, kwa kuwasaidia na wengine, kupeana moyo, elimu na hamasa. Sio mbaya ukishare audio ili wengine na wao waweze kunufaika. Yawezekana audio hii ikawa ni chachu ya kuweza kuwaongezea watu hamasa, kuwaongezea watu imani, kuwaongezea watu utayari wa kupigania projekti yetu ya Pi. Nikutakieni wakati mwema na siku njema. Ni mimi ndugu yenu ninayewapenda na ninayewajali, ninayetamani tunapofanikiwa tufanikiwe wote kwa pamoja. Tunaporuka kama ndege, basi wote turuke kwa pamoja. Sio tunasema haya tunaruka, wengine wanakaa chini. Nikutakie asubuhi njema. Asante kwa kunisikiliza.